بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلي نشكر فرصة هي كشكر وإسلام وتي ولو حضوريا في مولدي يتو نا حتى وسيكو وإسلام ومعنا وتنزانيا وتي كلا ما يمتى فرصة وحضوريا قد كمولدي هايا تنشكر وسبب ومكوجة كتبامبا Lakini pia tunawashukuru mashehe wote wa mikoa na wilaya, kata na viongozi wote wa baraza kwa ngazi zao zote. Wenye viti, makatibu, wakurugenzi. Pia tunashukuru makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini niwashukuru wajumbe wa baraza la ulama, kina Sheikh Ali Ngeruko, Sheikh Musa Hemedi, Sheikh Hassan Chizenga, Sheikh Ali Mpogore, Sheikh Isa Athmani na wengineo, kuna Sheikh Talaa, wote hawa wamefika kwa niaba ya baraza la ulama kuja kuhudhuria maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru masharifu kutoka Lamu, Mamburui, Malindi, Mombasa na wengine wanaotoka hapa nchini kwa kuhudhuria kwao na kuja kuipamba hadhara. Lakini niwashukuru viongozi wa serikali ambao walikuwa wamehudhuria. Kwanza nimshukuru mzee Abdulrahman Kinana ambaye alikuwa ndio makamu mwenyekiti wa chama tawala cha CCM, lakini nimshukuru waziri wa mifugo ndugu yetu mpenzi wetu Ulega, na nimshukuru waziri wa maji ndugu yetu Juma, huyu ambaye amefanya jambo kubwa na katika jumla miujiza ni kumuona Juma ameweza kutusomea mlango wa 4 wa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni waziri wa maji. Niwashukuru mkuu wa mkoa Balozi Matilda Buriani ambaye na yeye vile vile alihudhuria, pamoja na DC wetu wa Korogwe na wakurugenzi wote, na hasa mkurugenzi wa halmashauri ya mjini ambaye amefika, na hata mwanzoni siku mbili kabla alihangaika sana kuhakikisha kwamba maulidi haya yanafanikiwa. Lakini nimshukuru vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki kwenye maulidi haya na ameshiriki pia kuyatazama maulidi haya mwanzo mpaka mwisho na kusikiliza nyadhi mbalimbali. Na niwashukuru Waislamu wote na mashehe wote wa taasisi mbalimbali pamoja na vijana wa madrasa ambao tumeshirikiana kufanya dua kubwa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani, utulivu na mapatano, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia mchakato unaoendelea wa chaguzi za serikali za mitaa na vitongoji ziweze kukamilika kwa wema na kwa kheri, ili iweze kutupelekea katika uchaguzi mkubwa wa 2025 huo ni uchaguzi uliokuwa mzuri. Lakini pia hatukuacha kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, juu ya juhudi zake mbalimbali ambazo anazifanya. Mimi nakumbuka kwamba aliweza pia kutusaidia kule Mwanza katika hospitali zetu na zahanati zetu ambazo tunazijenga katika mkoa wa Mwanza, akatusaidia akanyosha mkono, na sasa hivi zile zahanati zinasimamiwa zinakwenda vizuri. Na kama haitoshi pia alitusaidia kule Simiyu kuhusiana na zahanati zetu ambazo zinajengwa kule pamoja na shule ya sekondari ambayo inajengwa kule. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na ampe baraka na amlinde kwa kile alichokitumia kuilinda Qur'an, na amfiche na macho ya watu wenye dhamiri mbaya kama alivyoificha roho katika mwili. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiq tuweze kuonana tena katika kipindi kijacho kwa ajili ya kuja kuweza kukusanyika na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mazazi na sherehe za kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.